ningependa ni mwasalimu nyote kwa jumla. Amjambo. Atujambo. Amjambo tena. Atujambo. Kwa majina naitwa Dan Kanziu, mimi ni mkaaji wa hapa Sultan. Mwanzo kabisa ningependa nishukuru Mwenyezi Mungu kwa hii nafasi ametujalia. Mimi kwa ufupi tu niongelelee hii mambo ya Bwana Ruto na Kashagwa. Nafikiri kama Ruto ameshindwa na serikali ajiuzulu. Awache kushinda akisema mambo ya Kashagwa aende abaki hapo. Kama Ruto ameshindwa na serikali basi akuje nyumbani waende pamoja na Kashagwa na tuchague wengine wakatuongoze. Na niweke tu maneno kidogo kuhusu jamaa wetu ambaye aliweza kupeleka hii motion, kumove hii motion katika bunge. Niseme ya kwamba huyo ni mtu ambaye alitumika vibaya. Sisi kama jamii ya Wakamba atusupport huo mswada kabisa. Kama ni mswada wa impeachment, rais na deputy wake waondoke waende. Tuko pamoja. Mwengi mutuse. Hata watu wa Kibwezi pale wanakataa hiyo mambo yako naye. Pili ni mshukuru sana gavana wetu kwa kutounga mkono huo upuzi wa Bwana Ruto. Kwa hivyo Ruto kama anataka kusikiza na anataka kuongoza hii nchi, asikie maoni ya wananchi. Sisi tunasema wafanye kazi na Kachagwa, la sivyo waondoke wote wawili. Asimbo as that. Mimi nimefika mwisho na nimeshukuru sana. Asante sana. Kwa majina naitwa Mary wa stage ya Sultan Hamd cha lady. Yes. Nimekataa hii mambo ya impeachment ya Kashagwa. Kwa sababu tulichagua Kashagwa na tukachagua Ruto. Kwenye walimchagua. Yes. Na Ruto akakuwa president, Kashagwa akakuwa deputy. Na sasa hii tuone venye Ruto anaweza kusema Kashagwa ni mbaya na alituambia ni mzuri. Yes. Kwa hivyo sasa kama ni kwenda waende wote wawili. Yes. Wote yes. Ni wabaya. Asante sana. Kwa hii serikali, serikali si yao, serikali ni ya wananchi. Na tuliwachagua na kama hawawezi fanya kazi pamoja wote waende. Asante. Tupewa watu wengine. Kwa sababu hata mheshimiwa wetu Nzambia tunampenda sana na anaangalianga mbali na anaona mbali. Yes. Anatuambianga kitu kikitokea kibaya ama kizuri. Yes. Pia tunamshukuru gavana wetu Mutula Kilonzo. Yes. Tunamshukuru sana kwa sababu hata yeye anatuambianga kitu na kituambia kitu, anatuambia kitu ambacho kina maana na tunamsikiza. Kwa hivyo kama Kashagwa ni kwenda, Ruto na yeye kwenda pia. Asante sana. My name is James Mutune from Kilome constituency. What I'm saying is I'm seeing priorities upside down. The priority of having impeachment of Gachagua is not a priority. Yes. The first thing we saw, which was a major priority, was the finance bill. Yes. We did not see any public participation. Yes. In a very serious bill, that is the finance bill. Yes, sir. But now we are wondering where the money has come from to bring impeachment of Gachagua, and money is being poured everywhere. Yes. To impeach Gachagua, which is not a priority. Yes. So I think this government is having priorities upside down. Yes. Instead of top, bottom up, I don't know. We have seen so many problems like in the first. We had the transition of a national health insurance fund, the NHIF, to shift. People are suffering in hospitals. We've seen people suffering from dialysis. They cannot get their dialysis being done because of problems of transition. And we can see 104 billion being sent to, I don't know, we are done or what. We are wondering what kind of government this is. Setting priorities in the wrong way. Public participation have been done properly, like now what we are seeing. Yes. Public participation in the transition of NHIF to SHA, to SHIF, to finance bill, this is not a priority. Yes. Kashagwa na Ruto waende wakai chini wajuane mambo yao. Tunaambia MP wetu mheshimiwa Zambia, this is nonsense. And God represent people of Kilome, we don't support this nonsense. Ruto na Kashagwa waende kamaliza mambo yao. Walichaguliwa na watu wakiwa wawili. Kashagwa kaleta watu wake, we don't support it. Thank you so much. Yeah. Majina yangu ni Anton Wambua. Mimi nashangaa sana kusikia tunaingizwa kwa mambo ya Gachagua must go, na liaje jinsi wamethibitisha kwamba Ruto must go. Dereva hawezi shuka kabla Taniboy kushuka. Dereva ashuke ndio Taniboy amfuate.
Tukiangalia kwa upande wa elimu, tunaona mambo ya watoto wa university wanashinda kulalamika. Badala hiyo motion kupelekwa kwa bunge, wanapeleka motion ya Gachagua must go. Pesa zinatumika hapo kwa wingi, mambo ya impeachment, badala kutumika kwa hospitali kufadhili matibabu ya wananchi wenye wanaumia kwa hospitali. Mheshimiwa wetu Nzambia tunakutuma, sisi hatujawakilishwa na mheshimiwa mwenye anajiita Mtuse Mwingi. Mtuse Mwingi ni wa Kibwezi, Kilome ni ya honorable engineer Nzambia, na Nzambia tulikutuma ukatufanyie kazi, na tunaona kazi yako yenye unaendelea na kufanya ya kutupatia basari, kutuangalia mabarabara zetu. Kwa hivyo mambo ya impeachment, mheshimiwa tunakutuma jiondoe kwa hayo maneno. Wa Kikuyu ni marafiki zetu, tumeoa, wameoa huku, tumeoa huko kwao. Kwa hivyo sisi hatusupport hiyo maneno. Thank you. Kwa majina naitwa Mohamed Ahmed Abdi, mkaaji wa Sultan from the Lower Eastern. As the Kamba community, we are not supporting this issue of Gachagua impeachment. Tunasema Gachagua yuko pale kukaa. Na kama watu wa Lower Eastern, tunakaa na jamii ya Wakikuyu kwa uzuri, na kama kuna mmoja wetu amepeleka huo mswada, amepeleka kwa nia na madhumuni ya tumbo yake, ajawakilisha jamii ya huku Lower Eastern. Amepeleka hiyo nia, amepeleka hiyo motion kwa madhumuni yake. Na tunasema serikali, hakuna vile dereva atashuka ache tanboy. Tanboy akishuka, dereva ashuke na yeye, na Kenya iende mbele. Na sasa wangekuwa wanatengeza ajira ya vijana, si mambo ya huyu ashuke huyu abaki. Mwisho ndio hapo. My name is John Mainge. Mimi ni mkazi wa Kilome constituency, iko Makueni. Na ningependa kusema, nikiongelelea hii mambo ya Gachagua impeachment, we do not support that, kwa sababu sisi kama Gen Z tuliacha, tumesema Ruto aondoke. Tunashangaa sasa kuwa deputy wake ndio anaondoka. Angefaa kuondoka, na kisha kama huyu atamfuata angeenda pia. So hii mambo anajaribu kutuletea hiyo, sisi tunakataa. Na kama watu wa Kilome tunashukuru Mungu sana, tulichaguliwa mheshimiwa mwerevu sana, na mheshimiwa wetu ni mwerevu sana na anajua jambo la kufanya. So msituingize kwa shida, msitujaribu kutuinvolve kwa vitu ambazo hatuzielewi. Mambo yenu mumalize. Sisi Kilome ni tofauti sana na Kibwezi West. Mambo ya Kibwezi mkisikia Ukambani, sisi Mwingi afanye mambo yake huko, awachane na mambo yetu. Sisi tuko sawa. Mimi naitwa Paul Wanjoi. Maoni yangu ni haya. Nasema hivi, kama tunasema kufa dereva, kufa makanga. Kama Gachagua ni mbaya, hata Ruto aende. Sababu walichaguliwa kwa kuwa joint ticket. Kwanza saa hii watuambie nini kinaendelea kwa katika deal ya ndani. Hiyo ndio ingekuwa priority. Watuambie wamebadilisha mambo ya NHIF. Wakatuletea kitu kingine ambacho haieleweki, inaitwa shifa. Ukienda hospitali saa hii huwezi tibiwa. Wakabadilisha funding model ya university. Watu wambia hiyo ndiyo priority ya Kenya saa hii. Si maneno ya kutoa Gachagua. Hiyo ni upuzi. Kwa hivyo kama ni kwenda kwa Gachagua, Gachagua waende na Ruto waende. Sababu it was a joint ticket. Kama sivyo wasunguke Kenya mzima, zile kura tulipatia Ruto 7 point. Wa Kenya kuota ya hiyo milioni 7 na kitu, wakuje waseme hatutaki Gachagua. Si upuzi wa bunge 200 na kitu, si walichagua Gachagua. Gachagua alichaguliwa na wananchi, na kama ni kutolewa ni sisi tutamtoa kama mwananchi. Kama ni kwenda kwa Gachagua, waende pamoja na Ruto. William Samoei Ruto. Tunasema kufa ndereva, kufa makanga. Wacha upuzi. Hapana kabisa. Wa Gen Z, nataka kusema kwamba kwanza naitwa Daniel Wambua Maweo. Niko na degree ya IT lakini naendesha pikipiki. Ruto tulimchagua na Gachagua. Kati ya 1% ambayo ilitoka Makueni, nilikuwa mmoja wa wale ambao walichagua bwana Ruto. Nataka kusema kwamba akitaka kuimpeach huyu jamaa anaitwa Gachagua, waende pamoja. Kwa sababu wakati dereva anaenda na gari, huenda pamoja na conductor yake. Ama namna gani jameni? Wewe Ruto utoke hapo ukwende kabisa. Sisi kama abiria tumekataa na tumekataa kabisa. We reject. Yes. Gachagua baki. Sisi watu kama wa Mlima Kenya tumekataa bwana Gachagua kuenda. Na kama ni kuenda, waende wote pamoja. Yes. Kwa maana Ruto alituambia Gachagua ni mzuri. Kama sahi ni mzuri na Ruto ndio mbaya, waende wote pamoja. Amjambo. Hatujambo. Kwa majina naitwa Duor, mimi ni mkazi wa Sultan Hamud, Kilome constituency in Makueni County. Nimepitia kuona haya
malalamishi na haya e-form ambao tumepewa tujaze hapa Kilome. Na nimeona ni jambo la aibu sana kumtimua Gachagua na kumwacha dereva mwenye meli. Kusema ukweli, kama ni Ruto alituletea mtu mbaya, mbona anataka mtu mbaya aende, itaonekana pia yeye ni mtu mbaya. Tukiangalia hizi gross violation anasema amefanya, one of them is bullying. If Gachagua is really bullying, why is Ruto not stopping him from bullying? Rather than stopping him from bullying, is now impeaching him. That's very, very bad, eh? Judges, the moment he says that the judges are corrupt and attacking the judges, what initiative did the president do to make sure that those judges are not corrupt? He should justify the cases that the judges are corrupt or not, rather than impeaching Gachagua. The other thing is corruption. We all know the main source of corruption in this country. We all know from these scandals we are having. In fact, Kenyans are short of fools. We are now diverting our attention from the Adani deals you have done, from the other scams which have been done. If you compare Gachagua and Linturi, who could have gone home? Linturi served us with mbolea gushi. What happened to him? He was not suspended. Between Gachagua and Linturi, who could have gone home earlier? What happened? It took a time for Gen Z to come back to the sea so that Linturi can go home. Yes. This issue of shareholders, it's only it depends with your interpretation. It only depends on the interpretation. These things were gone. We formed a broad-based government whereby the whole country is well represented in the cabinet. Why should we sacrifice Gachagua while we have already solved the mess? We should have ourselves such questions. So all these things are biased in one way or another, and Gachagua does not deserve this kind of punishment. They should sit down with this boss, or else they go both of them. Or else kama matulerezi makaratasi si mbaya sana ni mzuri, tutafunga nao njugu na maisha isonge mbele. Asante sana. Yeah. Amjambo. Amjambo. Kwa majina naitwa Oduor, mimi ni mkazi wa Sultan Hamud, Kilome constituency in Makueni County. Nimepitia kuona haya malalamishi na haya e-form ambao tumepewa tujaze hapa Kilome. Na nimeona ni jambo la aibu sana kumtimua Gachagua na kumwacha dereva mwenye meli. Kusema ukweli, kama ni Ruto alituletea mtu mbaya, mbona anataka mtu mbaya aende, itaonekana pia yeye ni mtu mbaya. Tukiangalia hizi gross violation anasema amefanya, one of them is bullying. If Gachagua is really bullying, why is Ruto not stopping him from bullying? Rather than stopping him from bullying, is now impeaching him. That's very, very bad, eh? Judges, the moment he says that the judges are corrupt and attacking the judges, what initiative did the president do to make sure that those judges are not corrupt? He should justify the cases that the judges are corrupt or not, rather than impeaching Gachagua. The other thing is corruption. We all know the main source of corruption in this country. We all know from these scandals we are having. In fact, Kenyans are short of fools. We are now diverting our attention from the Adani deals you have done, from the other scams which have been done. If you compare Gachagua and Linturi, who could have gone home? Linturi served us with mbolea gushi. What happened to him? He was not suspended. Between Gachagua and Linturi, who could have gone home earlier? What happened? It took a time for Gen Z to come back to the sea so that Linturi can go home. Yes. This issue of shareholders, it depends with your interpretation. It only depends on the interpretation. These things were gone. We formed a broad-based government whereby the whole country is well represented in the cabinet. Why should we sacrifice Gachagua while we have already solved the mess? We should have ourselves such questions. So all these things are biased in one way or another, and Gachagua does not deserve this kind of punishment. They should sit down with this boss, or else they go both of them. Or else kama matulerezi makaratasi si mbaya sana ni mzuri, tutafunga nao njugu na maisha isonge mbele. Asante sana.